Le dijo. Thank you. Tafadhali tuketi. Father wetu in charge, Father Hammond, Father Dirango, and the clergy, Governor wetu, Mwalimu Mutahi Kahiga, Senator wetu, Wamatinga, Women Rep wetu, Rahab Mashinani, the local member of parliament, Mzee wetu Shieni, Waheshimiwa wabunge wale wote wamefika, MCA wetu Mbichi, na Wakristo wote waendarasha. Murega tumukumi Yesu Kristo. Unenewa Yesu roka. Unenewa Yesu roka. Gai ni mwega. Na hede shiode. Gai ni shia. Mwadhani ya gosho. Mwadhani ya gosho rigi. A Christian waendarasha murega. Muri okua doa kwa. Diagi uka. Eh? Nadake na muno. Reverend Father, mimi nataka niseme asanti. Huyu mheshimiwa Chieni alinialika hapa leo. Na mimi nikakuwa nimealikwa kanisa Nairobi ya PCA na huyu mheshimiwa Mejadong. Na alikuwa amenialika kabla. Kwa hivyo diary yangu ilikuwa niende pule kwake Kayole. Lakini Shieni alipokuja nikamwambia wezekani kwa sababu nitaenda Kayole. Sasa akaniambia, Father amesema ukuje. Na anasema ni rafiki yako. Nikamuuliza Father gani? Akaniambia anaitwa Father Haman. Hey, mambo yangu ikakuwa ngumu. Kwa sababu Father Haman is my friend for many years. Huyu Father Haman alipokuwa Karatina Dinari. Hata sikuwa mjumbe. Tulishikana, tukajuana, tukapendana, tukafanya kazi mingi sana. Na tukabaki marafiki kutoka mwaka wa 2014 mpaka wa leo. Sasa mimi nikaambia Mejadong, unajua mimi ni mtu naheshimu sana urafiki. Na hapa mheshimiwa unikubalie nisongeshe yako mbele nichunge urafiki kwanza. Nayo huyu Mejadong kwa sababu pia ni rafiki yangu akajua asibishana na mimi. Number two, that the church is also in Darasha. Sasa nikasema hii watu ya Darasha, mimi nilikuja hapa wakati ya kura kumtafutia rais wangu kura, huyu Shieni, huyu wa Matinga, huyu governor, huyu Mukami, na hii kijana naitwa Mbichi. Na kama wana akadio kana karadio wega. Nikaradio wega. Nidaka hoide kura muno. Nikadio to wega. We muri ndo kai kujonora. No endela kuhangira muno. Sasa nikasema sijapata nafasi kurudi ya Darasha kusema asanti. Sasa nikanishikanisha mambo ngapi? Urafiki yangu na Father na urafiki yangu na watu ya Darasha ndio niko hapa siku ya leo. Inywadu ya Darasha mwina Father mwega. Uyu Father ono koka mwiri likanini hakirine nyingi muno. Na niya tumtuire wira mwega muno karatina. Na tutuire tumwedete na tukamumisi. Father uyu mungi kare muno we mwatu shokeria. Niya mutuwaraka wega. Na ni Father wama edeleo. Na kuhugu nikiodoka. Ni urata wako na Father. And Father, I want to say today, and I will never forget, you are a friend of the Gachagua family. In the year 2016, when my late brother, the first governor of Nyeri,
The little Gachagua was admitted in hospital in London, suffering pancreatic cancer.